Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi, mimi ninayo mambo 19 hivi. Kwa kusikia mguno huo nitazungumza mawili. La kwanza, kwa sababu hawa walioko hapa ambao wataendelea kujifunza mambo mengi ambayo ameeleza kwa kifupi Naibu Katibu Mkuu, watajifunza kuhusu siri. Lakini kwa kuwa wao ni maafisa habari, mawasiliano na mahusiano, wasiende kuyafanya siri yale ambayo sio siri, ambayo ni taarifa inatakiwa aipate mwananchi. Usiifanye siri kama sio siri. Sasa nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu amezungumza hapa katibu wa uenezi wa katibu wetu wa NEC wa CCM ameeleza hapa kuhusu kueleza mambo yaliyofanywa na serikali. Mambo yaliyofanywa na serikali wa kuyaeleza vizuri kwa ufasaha. Taarifa sahihi lazima zitoke kwenu, sio kwa mtu mwingine. Na ninyi mkiwa hamzitoi, lazima watu watatunga. Sasa wakitunga, usione sasa ndio shughuli yako wewe, kwa sababu ni afisa mawasiliano kwenda sasa kuwasiliana na wananchi kueleza ukweli baada ya wao kujua ambao sio ukweli. Wakati wewe unayo na nafasi hiyo na umeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo, unautoi taarifa. Unaomba taarifa hujui. Hata kama wewe ni wa halmashauri, zifahamu taarifa za halmashauri zingine. Ulimwengu umebadilika sasa hivi. Kiganjani mwako taarifa zote unazo. Anapokuja mwananchi kwako, usiseme mimi sio wa mkoa huo, kwa hivyo sijui. Mimi sio wa wizara hiyo, kwa hivyo sijui. Kwani usijue? Na ndo mko hapa wote mmekusanyika, wa halmashauri, wa mikoa, na wa wizara, mko hapa. Kwa nini msitumie nafasi hii kujenga mahusiano mazuri, ili mwananchi anapokuuliza mwambie labda nipe muda kidogo. Pigia simu mtu, tafuta taarifa, mpe mwananchi, kuliko kumwacha mwananchi akaanze yeye kuhangaika wakati wewe ni afisa na jina lako unaitwa hivyo, afisa wa habari. Habari zipi? Habari zipi? Kwa hivyo lazima wewe ujipe, sasa hapa nilikuwa natafuta neno zuri la Kiswahili, lakini uji-equip na habari zote, sio uchague zote. Kwa nini? Mimi mwananchi sio kazi yangu kujua wewe ni wa habari hapa tu ulipo wewe. Zijue na zingine, ili ninapokuja kwako nipate taarifa sahihi. Nisipopata sahihi, mimi nikitoka huko nje, tena waandishi wa habari ndio huwa wanasema alipotafutwa akazima simu. Anaendelea na ya kwake sasa. Kwa nini? Kwa sababu ulivotafutwa hukujibu. Lakini kama ungemjibu, angeandika kile ambacho wewe umemjibu. Na kama huna, sema huna. Tafuta zile zilizo sahihi, ili utusaidie sisi wananchi kupata taarifa sahihi. Lakini hapa nimesema atasema mawili. Hapa wakati akitambulisha Msigwa amesema tufikie mahali fulani kwenye utajo. Sasa yeye wakati kabla hajaweka hilo katazo, nafikiri maafisa wa bunge aliwasahau, na wao wako hapa. Maafisa habari wa bunge na wao wako hapa leo. Kwa hiyo na wao mtambue kwamba na wao wapo. Kwa nini wapo? Na wenyewe lazima watengeneze mahusiano kule bungeni, na sisi tunahitaji taarifa sahihi kutoka kwenu. Sio unamsikia mbunge amechangia kwa taarifa alizozitafuta mwenyewe, kwa sababu wewe hujazitoa zilizo sahihi, unaanza kusema mbunge huyo anapotosha. Sema ambazo sio za upotoshaji tangu mwanzo, ili yeye aone aibu kwamba hapa bwana, kwa taarifa ziko wazi kabisa. Nimeenda kwenye mtandao wa wizara, zipo. Nimeenda kwenye mtandao wa halmashauri, zipo. Kwa hivyo hata wewe unapojibu unasema huyu mbunge bwana ameamua mwenyewe kujipotosha. Kwa nini? Taarifa zote zipo hizi hapa, na hata angetuuliza tungemjibu. Sio wewe unasema tukapotosha. Kapotosha vipi? Huna cha kusema, kwa sababu kwenye mtandao wenu hazipo hizo taarifa. Nani kazi yenu kwa kweli? Na ndio maana nasema naamini kwamba kikao hiki pamoja na mambo mengine kitawaunganisha pamoja, ili mpate taarifa kwa urahisi za kuwapa wananchi. Jambo la pili, ni muhimu sana kufahamu kwamba hapa amezungumza kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ni muhimu sana kutilia maanani kwamba chama kilichoko madarakani Tunaposema chama kilichoko madarakani ni kwamba ndo kimeiweka serikali. Kwa hivyo wewe ni kazi yako pia kujua ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini kuhusu sekta yako, kuhusu sekta nyingine, ili ukiulizwa taarifa uweze kuoanisha. Usianze mimi ni wa chama fulani, mimi ni wa chama fulani. Kwa sasa Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoiweka serikali madarakani. Kwa hivyo ni muhimu sana hayo ninyi kama maafisa habari, maafisa mawasiliano, muyajue yote na kuyaweka pamoja. Sisi wananchi kule tunatarajia kupata taarifa sahihi kutoka kwenu, na kwa kweli tutafurahi kama yule tunayemuuliza atupe taarifa, asizifanye siri zile ambazo sio za siri. Nawatakia mafunzo mema, asanteni sana.